Stella Bengere muhimu yake kuwe mwanae nye na mwe ofisini ma ofisini ma governor ma senate ma president dikata kwakwa hiyo ndio ofisini wa governor Machakos County ku ni ndo kuya enda we anuendeke uka ofisini baada ona ndika lakini dikara momba na yue dia ndo kutoa imwe kwemba kwa ofisini wa governor imwe kwa imwe. Yunya na kwa bisi ni kuone tulia ba mwekeza kwa asia hii ndeke ya mudanga ni mwana kwa tulia yue nende na kwa simu hii nende na wata lakini nende na omana nondo hii nende na kuna nende na simu basa ni mwana mwana nende na wena kundi kwenye mwanya mama kapa jama ondo nyama ngaba na wito mwanti kiyanga keka ngaba ngaba na matenda miaka 50 mwana nende kata yue na mweye osio wa mulu kamu metina 2027 dikiangai onando mole nyenga kuna siasa ngakona na kenasa kabanga uwa mbune mo zaiza ko nondo we enda saleni ubisi ni kwanga bana hey nimeja na muyai ndi ndana mama mukambi ai mama atuka he atuka sema nena me mama e mama nuno ni support ya mukambi kibeti kana no kaina mutabie nyadiba mwina bodi na get life na mwa tumandi muyai aumeta ofisini kwa president na mwea no mombe unondo mena kesongoli nienda mambo kama nie bandu nimeniona kwa ninyo mekombea do thisene nye ndiye ingezi anye ndini mwana nengi wa ofisi baki songo nikira give me water ni kitia mwanya naenda kwa sasa with God all things are possible what I want to tell my fans just pray for me and may God bless you okay so which are you? Asad, yule soa mwete, yule za kuka yu, obisi ni yuba labia kwa oo ngaba na nondo wa yu, ndaiba kubi, yule soa mwotoa baka obisi ndi, wala uindia ndi. Tunene, na yesu wa osaguma, eta wa obisi ni wa ngaba na Machakos County, wapita ndeti, asad.